Hello guys, it's your boy Bastube here. Back at it again with another video. Kailangan di ako ito ay Viking. Sure ka makuna ito. Kunan ito ang landing, I'm scared. Hunting rifle, yeah. Nandupan daw ko yung mga ko. PLK, smart na ito yung film. May sasusot at saka so pigda. Naman ang yod. Talag manch ko yung arengen. Lagi na ako ah. Package loss. Na-feel ko na ilan yung I'm not coming to my junior shield, but no. I'm bomb all yet. Really? Come on. Then you team sniper, Yama. So I'm gonna name Charlie. Thank you, Yat Silly. Ako naman yung ginap. Ang alang kalakilin, taro siya yung klinga sa pambil. At aking biya kulay yung pando right siya. Easy, easy. Uyo. Ayaw yung game mo niya kili ba niya. Kilvili sa bure. Hindi na ako niyo, di ko nigyan mo niya lagi. Kung pato sa MG. Yan yun din ilag na package loss. Ako kasi yung siku sana mida sa seat sa uko ando ando yun ako smart at yun ay lag yun na mtu. Kuna mtu yuko wapi yule wewe waja yule lagi nini wapale tena juu tena juu ayo waja tena tena pandogo juu geuka. SMG kali. Kuat af. Ina shotkan aku. Ia tak cukup dalam dua shot. One shot dead. Transit. Na msikia tena kimbali kweli. Baka tu tisa game watu wankufa haraka kweli. Matilda and Cosa, Yule, and Yet. That's when I'm doing.
Hiyo naona kama mtu pale. Una kitu kimpita, siko sure. Anamsikia huyo hapo. Mbona aliengi huyo? Masha dead huyo. Mwingine anapiga sniper. Tasipia nipiga na wapi mwenye sniper. Anapiga na wapi? Relax, you happy? Oh, ah. Jenga. Oh, yeah, kujenga pia chukua miaka kweli. Sometimes I jenga smooth, sometimes I would. Na huyo papa ni snipe. Ana help. Simone. Naruka ile ajipige. Kidogo. Kijitena na ondoka ni sana na chunzetu naona ghost yule nafukini ndafata tena stone yengine shadow stone yengine yule pali easy kufa kufa easy kill. Kweli na mwa tutorials yana height advantage lakini ana zone lobaki ni kusurvive paka zone ana asala inamkosa aje anyachi na relax mura wenge zone. Gali, hati na mkosi. Dia nga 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 nga. Nini lagi bana? Nga lang. Sali. Gali. Allah, gali. Ina kusuli. Kupala macu rasa musim kuish.
En chiesa, poi. Niente. Vado secondo a comere la pasta. Čeze. Nevapi. Ah, opinčojka. Morali.